Watu wapangi. Embu University! Comrades Ria! Comrades Swa! Comrades, unajua wanasemanga zote. Pui! Comrades Tialala! Comrades Bui Bui! Wana ule amevaa crown pale, ule ndio last year. Wewe ndio ulikuwa last year. Imagine leo ndio mwisho, itumie vizuri. Tumia hiyo crown vizuri. Nimesikia hapa kuna wameru wengi sana. Yeah. Where are my people from the United States of America? We are just here representing. Sindio? Nisikia Tokondi alikuja Meru. Wakamuita Tokondi, ajawai rundi tena. Wapi makofi ya MC Eddie? Wapi makofi ya MC Eddie? Ladies and gentlemen. MC Eddie ni besi yangu sana. Ngoja kidogo. Yes. Usiongea, wacha wakupigie makofi. Wapi makofi ya MC Eddie? Yes. Hey. Ujamaa, jamaa ndiye alinileta huku. Lakini wacha nikwambie tu kweli bro, unakuanga mfupi. Tuambiane tu kweli. Ni sawa. Sikatai mimi ni mfupi hadi nakaa longi yake, si ndio? Lakini haina shida. Unajua kuna aibu mbaya kama ukue na hii urefu alafu huko kwingine uko Tile Brown. Hawaja ni poa. Hapana. Uchomi. Yes, wasee. Hadi nimesikia roho za watu wafupi zinakuanga kwa kifua. Hapa hivi kwa shingo. Ngoja. Unajua shida hao watu warefu? Shida hao watu warefu. Ando wale watu ngara na mimi. Singari. Ngari niko kwenu. Unajua niko na uoga. Hapa ni home kwenu. Singari. Lakini just pangoja kidogo nikwambie. Unajua maskari wanakuanga na ujanja sana. Na ni wengi. Wengi huku leo. Ushagundua askari akishikanga msichana mrembo. Will be differently. Acha nipate msichana amebeba vizuri. Kama unajiamini mbele yako inatoshana na nyuma. Huyo rasta kwa wapi? Kuja. Rasta hata kama ana hapa. Kuja msichana yote akuje. Huyu. Kuja. Hiyo jacket. Toa hii. Hii ni ya nani? Haya wanaume. Wanaume. Comrades Ria. Yes. Sijui ya kuja na reverse. Kula milo unataka. Akuje hivi. Geuka, angalia masomo huko. Turudi. Yes. Wewe hata uhitaji kungraduate. Your future is already bright. Aki ya nani. Sasa Jasper nilikuwa nakuambia. Unaona mara 07. Unajua Meru atupate zangi wakati. Meru atukatia ni yanga, atukatiana wao wasiana wanakusumbua kama Nairobi. Guy, mimi niko na sponsor. Guy, mimi niko na boyfriend. Hakuna. Meru atusumbua rangi. Na hata wasiana wanajuanga. Hatuna wakati. Ujiona msichana mrembo kama huyu. Ulikuwa unapita mkapitana sasa pita. Tupitane hivi. Wewe unatoka huko, mimi natoka huko, si ndio? Sasa tunapitana. Mimi niko zangu tu na kuna pesa fulani ya Mirana kimbilia. Sawa. Excuse me, madam. Unaitwa nani? Mwende. Mwende wewe ni mrembo sana 07. Hakuna kupoteza wakati. Na hata Mwende anajuanga. Sana haitu Mwende, sana ni Wameru. Wanaitwa Kagendo, Mtinyari. Ama Firinda. Sana wote wanaitwa Wameru, wanaitwa Firinda. Wanaitwa Firinda. Unafikiri Firinda pia yeye anapoteza wakati? Ashaingia mbao kusapotezi wakati. Anakuambianga 073-344-7777. Aki ukosa kunipigia wewe. Baja. Lakini unajua nilikuwa nakwambia kama kuna watu wajanja ni maaskari. Unaona askari wakishika msichana kama huyu. Kwanza wanamwangalianga hivyo unasikianga. Unajua askari wote ni wakale. Hata Wameru wanaongeana. Wewe msichana, hebu geuka, unajua wewe ni criminal. Geuka. Aki huyu ameshinda gold medal. Geuka tena. Afande, kuja nikwambie kitu moja. Afande, unaona huyu? Huyu hata atoe kitu kidogo. Huyu anatoa kitu yote. Yes.
Na hiyo ni nini nakaa ya? Check it, see us come come kidogo. Kuja, kuja, kuja. Ah, sawa. Ama, fanya aje. Asante sana. Ebe ndo tulete microphone. Ndio tulete microphone hiyo pale. Haki ya nani? Aiko. Jasper. Yaani unanirushia, nilikuwa nataka uniletee alafu sasa uende. Jasper. Aka nikakamba. Asante. Unajua kwa nikakamba, ukaeka box ni rahisi. Ngumu sana. Unakaambia uko na tap kwa nyumba. Tap kwa nyumba. Lakini kama kuna wasichana unifurahisha, kwani walikukosea?